na nguvu has power. A winning spirit has power, while losing spirit doesn't have any power. Roho ya kushinda inakuanga na nguvu, na ile roho ambayo sio ya kushinda, wakati roho ya kushinda iko na nguvu, hii roho ingine huwa inakosa nguvu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ameumbwa kukuwa mshindi atakuwa mshindi tu. Kile kinaweza ikafanyika, maybe anyang'anywe kidogo, but one day akiamka ataregesha yote. Maandiko yanasema ya kwamba maana Samsoni alikuwa ni mtu wa vita, na alikuwa mtu anapigana vita na anashinda. Sasa adui akatumia nafasi ya kwamba wakaangalia jinsi gani tutanyang'anya huyu mtu nguvu ya kushinda. Wakamletea mwanamke akamweza na wakamnyang'anya nguvu. Sasa kutoka hapo maandiko yanasema nguvu ikapungua kwa huyu mwanaume. So wakati nguvu ilipungua, huyu mtu mwanzo alikuwa mshindi, lakini amekuwa loser. Ni kwa sababu gani? Shetani ametumia mbinu ambayo anaweza, akaenda akamnyang'anya. Sasa kuna watu katikati yenu hapa mulizaliwa washindi. Bwana asifiwe. Mulizaliwa ya kwamba any battle utaingia lazima utashinda. Any race that you will enter you must overcome. Hata iwe ni temptation ambayo inakaaje, lazima utashinda. Lakini shetani akatumia mbinu zote, akakuconvince, kisha akakunyang'anya hiyo roho ya kushinda, akakuwekelea roho ya kupoteza, akaachilia. Sasa unafaa uelewe, mtu ambaye ameshindwa anaweza akapata tena nguvu ya kushinda. Maandiko ikasema ya kwamba Samsoni wakati alielewa ana nguvu, moyo wake ilikuwa troubled sana. Akakuwa na huzuni kwa moyo wake, akakuwa na maswali mingi, akakuwa na mambo mingi na msumbua kwa moyo wake. Kisha akamrudia Bwana, akamsihi, akamwambia ya kwamba ikiwezekana, tafadhali, ikiwezekana niregeshee, na ukiniregeshea utaona kile ambacho nitafanya. Leo hii kuna watu walinyang'anywa kile ambacho ni chao kwa moyo wao, na wakati ulinyang'anywa haukusumbuka kwa Mungu. Wewe ulienda kulalamika kwa wanadamu wale walikunyang'anya. Wewe haukukuja kwa Bwana ukasumbuka. Wewe haukujiuliza maswali kisha ukarudia Mungu, ukajiuliza ni kwa nini, ni nini hii imefanyika, hii kile ambacho nilikuwa nacho ikaondoka. Wewe haukujiuliza maswali hayo, kisha urudie Mungu akuregeshe kile ambacho ulikuwa nacho. Sasa kuna watu walinyang'anywa na hamkurudia Mungu. Leo hii natangaza ile morali ulinyang'anywa ya kumtumikia Bwana, natangaza uregeshewe usiku wa leo. Natangaza uregeshewe usiku wa leo. Kama kuna mtu alikuja akapanda roho mbaya kwa roho yako, leo tunang'oa ile mbaya aliyopanda, kisha tunapanda roho ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Na maandiko ikasema ya kwamba pando lolote baba yangu hakupanda kitang'olewa. Usiku wa leo natangaza chochote kilichopandwa kwa maisha yako, kile kilipandwa kwa roho yako, kile kilipandwa kwa watoto wako ambayo sio ya Mungu, leo hii ninaing'oa kwa jina la Yesu. Leo hii natangaza ing'olewe in the mighty name of Jesus. Ninakuregeshea roho ya kushinda, na kuregeshea roho ya kupenya, na kuregeshea roho ya kuenda mbali. Watadhani ya kwamba umelemewa, lakini kwa hiyo wakati wanaona umelemewa, hapo ndipo unapokea nguvu na unashinda vita zako kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba wakati maadui walielewa ya kwamba huyu jamaa ana nguvu, walimtesa, na yeye sasa akamrudia Mungu wake na akawa prove wrong. Ile siku walirudi wakijua ya kwamba si last time tulienda tukapiga hao jamaa,
Sasa leo tena twende. Kumbe hawajui Mungu ni mwaminifu, alikuwa asharegeshea Samsoni nguvu zake. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, alisharegesha power. Sema power. Sema Bwana nipe nguvu. Bwana nipe nguvu ya kupita na maadui wangu. Bwana nipe uwezo ya kupita na wale wanaonipiga kwa jina la Yesu Kristo. Hawakujua Mungu ni mwaminifu, asharegesha nguvu kwa huyu jamaa. Wakakuja kama kawaida. Wakakuja kama kawaida. Maandiko yanasema Samsoni naye akakasirika, akawaua wote. Wote. Kwanza hiyo siku ni kama walijileta wote na hawakubaki. Maandiko ikarekodi kasema ya kwamba hiyo ndiyo siku, hiyo ndiyo wakati Samsoni aliua watu wengi Israeli. Bwana asifiwe. Leo hii mimi nasema pokea nguvu. Hata kama watakuwekea baria, wataamka wapate wewe ulishavuka. Watakuwekea kizuizi, wakiamka asubuhi maana wamelala, watapata wewe ulishapita hapo. Watakutumia magonjwa, wataamka asubuhi wakitarajia kusikia umeadmitiwa, lakini watasikia unatembea tu na ujasiri na unachagua chakula ambayo unataka. Maana Bwana anakupatia nguvu mpya usiku wa leo. Roho yako inashinda usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia hiyo roho ya kushinda ingie ndani yako, na kutangazia hiyo roho ya kushinda ingie ndani yako in the mighty name of Jesus. Wakristo sio watu wa kushindwa. Sio watu wa kushindwa. Kama Bwana, Daudi akaomba akasema, kama Bwana yu pande wangu, niogope nani? Sasa wewe si uko na Mungu, kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Why are you fearing? Kwa nini uogope? Wewe acha kuogopa wewe. Mimi sipendi watu. Kwanza kuna mama mwingine alikuwa ananipigia ni muoga, mpaka nasikia tu nimuongeleshe vibaya, lakini nakumbuka wacha nimuongeleshe mzuri, nimtie mo. Lakini ni uoga imefanya akapoteza kila kitu. Ako huko Amerika, akaniambia, man of God, I fear is like people are planning evil against me, so I want to leave this job. Nikamwambia, no, don't quit, usiache kazi. Nikamwambia, no, man of God, you know this is a foreign country. Nikamwambia, sasa wewe umeokoka kweli? Mimi niondoke mahali napata unga kwa sababu umenipangia? Ni wewe, usipochunga utaenda. Bwana asifiwe. Nitaandika jina yako in capital letters kwa anga, na nikutaje usiku wa manane, nikwambie wewe umenipangia. Nimetuma maadro zote chafu ndani yako, sambaratika na uchomoke. Hello. Maandiko yanasema mumepewa mamlaka, mumepewa uwezo. Sasa hiyo uwezo hutaki kutumia kwa nini? Sasa wewe uogope kwa nini? And you have the spirit of winning. The spirit of God iko ndani yako, ile roho ya kushinda iko ndani yako. Sasa kama Mkristo nafaa kushinda bila kushindwa. Halo. Bila kushindwa. Wewe hufai kushindwa. Wewe penya. Sema 2026. Sema 2026. Mimi sitazuiliwa kamwe. Sema mimi sitalia tena. Sema sitahangaika kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimekataa kuhangaika. Nimekataa kuteseka kwa jina la Yesu Kristo. A winning spirit. Maandiko yanasema in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 7. 2 Corinthians chapter 4 and verse number 7. Maandiko yanasema, but we have this treasure in hidden vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us. The excellency of power may be of God or not by us. 20 verse 8. We are troubled on every side, yet not distressed. We are purpose
perplexed, but not in despair. Verse 9. My God. We are persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Oh my God. Tumeangushwa, lakini hatujamalizwa. Tumeangushwa, lakini hatujamalizwa. But not forsaken. Cast down, but not destroyed. Verse 10. Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. The life of Jesus Christ must be made manifested to our body. Ya kwamba tumeteswa, tumepigwa, tumesengenywa, tumeraruliwa, tumezuiliwa, lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yetu. Am I communicating somebody? Kristo yuko pande gani? Yuko ndani yako. Yeye ndiye amekupatia roho ya kushinda. Hata wakati walikuangusha, hata wakati walikurarua, walitafuta jina yako wakazungusha kwa kijiji mzima, wakakuambia ya kwamba wewe ni mama mbaya, wewe ni kijana mbaya, wewe ni mzee mbaya, wewe ni mtoto mbaya. Wakatangaza jina yako, lakini hawakukumaliza. Walidhani wameongea ndio ukose kazi, lakini Mungu akafungua milango ingine. Mimi natangaza hii mwaka, hata kama walikuzuilia 2025, hii mwaka Bwana amekuachililia roho. Amekupa roho ya kushinda. Amekupa roho ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Anza kushinda hao maadui wako. Anza kushinda hayo magonjwa. Anza kushinda hizo maroho ambazo zimetumwa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Am I communicating to somebody? Anza kushinda. Wewe ufai kukubali kulemewa. Sasa shida inakuanga hapo. Unasikizanga mwili yako. Unasikizanga kile maadui wanaongea. Unasikizanga kile watu walisema. Unajua pasa walisema ati sitafanikiwa. Pasa walisema sitafanikiwa. Sasa hiyo ndio umebebanga kwa moyo wako. Ati walisema hutafanikiwa. Bwana asifiwe. So what? Ambia jirani yako, so what? Ni so what ama ni so what? Bwana asifiwe. Hata kama walisema utalemewa, so what? Hello? Hata kama walisema utakufa kifo ya mapema, so what? Ama kizungu yangu ni mbaya, unanichekelea. Na wewe umesoma na hata ujue airport iko wapi. Direction ya kwenda airport magini gani? Ati huku ni junction. Bwana asifiwe. Wewe unacheka kizungu yangu, so what? Na at least mimi nikafikiria hiyo so what. Na nikajua mahali pa kuiweka. Wewe umesoma na ujui mahali pa kuiweka. Si Diana Kou. Diana Kou. Sasa wewe ukaambiwa hii ugonjwa haiwezi kapona, na wewe ukanunua hiyo woga. Sasa unajiwanga akipasa waliniambia haiwezi kapona. So what kama walikuambia? Mungu alikwambia, wewe ulisikia sauti ya Mungu akikwambia mimi Mungu hii imenilemea? Ulisikia hiyo sauti? Sasa kwa nini unanunua maneno ya wanadamu ndio unabeba? Waliniambia ati mtoto wangu hawezi akasoma kulingana na hii condition yake, so inabidi nimtafutie special school. So what? Watakulipia hiyo special school hiyo, wanasema mtoto aende. Bwana asifiwe. There are things unapatia Mungu, unaachia Mungu, na kisha Mungu anachukua ushukani. Kuna vitu mwanadamu hawezi akafanya, lakini Mungu anaweza akakusaidia. Mungu anaweza akakusaidia. Lakini shida ni wewe una give up haraka. Wakati Mungu anapanga
wakati anatafuta jinsi ambavyo ataingililia katikati akusaidie, hapo ndipo wewe usha give up. Wewe usha give up. Wewe ume give up. Naambianga mtu, napata mtu anakuja anasema, "Pasa, naomba uniombe nipate kazi. Pasa, naomba uniombe nioleke. Pasa, naomba niombe leo nimekwama sijui nini, ndoto sijui imekuwa." Sasa pasta anaanza kazi yako katika ulimwengu wa kiroho, anaanza maombi. So wakati anga imefunguka, Mungu aachilie miujiza, wewe upatikani kwa kanisa. Halo. Wewe upatikani umeenda. Saa yote ndio uko kwa Jesus Coming Soon Ministry. Lakini hapa ulikuja ukaachilia, ukasema pasta niombe. Sasa pasta na amekazana, kumbuka dada fulani Mungu, kumbuka dada fulani kwa jina la Yesu Kristo. Baba achilia neema, Baba saidia maisha yake, Baba mkomboe. Sasa Mungu naye ametuma malaika Gabrieli alete habari njema siku ya Sunday tarehe 15. Ametuma malaika Gabrieli alete habari njema. Lakini saa zile malaika Gabrieli amekuja na habari yako, wewe uko kwa Jesus Coming Soon Ministry. Tena umeenda, pasa niombe. Sasa utashindanga kuombewa. Soma maandiko Mkristo. From Genesis to Revelation, hakuna mahali maandiko yanasema uombewe. Maandiko yanasema pray. Bwana asifiwe. Sasa wewe umekuwa mzembe, unatakanga tu kupewa. Ndio maana haujavuka hiyo mto. Unataka tu kupewa. Hata mimi natakanga mtu wa kuniombea. Ni kwanza nikisikia mtu ananiambia ubarikiwe, nasemanga amen. Hata kama sio mtu ni pastor, hata kama sio pastor, hata niongeleshe tu mtu hivi ananiambia pastor ubarikiwe, sisemangi akisikia, lakini kwa moyo wangu nasemanga amen. Napokea hiyo baraka. Halo. Maana hata mimi natamaningi tu kuombewa vile unatakanga pia wewe kuombewa. Lakini sasa mtu unafaa jenga anga yako ya kuomba, ndio Mungu aachilie hiyo roho ya kushinda. Ndio hata wakati wataamua kukuangusha, hawatakumaliza. Halo. Hawatafanya nini? Maandiko yamesema hapo verse 9 ya kwamba waliniangusha lakini hawajanimaliza. Weka verse 9 usome kwa Kiswahili. Verse 9, anza 8 hapo. Usome kwa Kiswahili. Pande zote twadhikika. Bali hatusongwi. Pande zote twadhikika bali hatusongi. Twende. Twaona shaka bali hatukati tamaa. Tunaona shaka bali hatukati tamaa. Ambia jirani yako usikate tamaa. Twende. Twaudhiwa bali hatuachwi. Nani anaudhiwanga na watu? Nani anaudhiwanga? My wife, unaudhiwanga na bwana yako. Lakini hawaachwi. Jose, unaudhiwanga na bibi yako, lakini haumwachi. Twaudhiwa bali hatuachwi. Twatupwa chini bali hatuangamizwi. Tunashikwa na kisha tunatupwa chini, lakini hatukufi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna mtu alikuchukua akakutupa. Mimi naomba Mungu akuokote kwa jina la Yesu Kristo. Akupatie uwezo mpya, akupatie nguvu mpya. Maana imesema tunatupwa lakini hatuangamizwi. Leo hii hautaangamia kwa jina la Yesu Kristo. Hautaangamia, maana Mungu amekupatia roho ya kushinda, na utashinda kila kitu kwa jina la Yesu. Utashinda kila kitu kwa jina la Yesu. Utashinda kila roho kwa jina la Yesu. Utashinda kila mambo kwa jina la Yesu. Utashinda kila roho ambayo itainuka kwa jina la Yesu. Hata kama watafunga, Bwana atakupa uwezo ya kufungua in the name of Jesus Christ.
Mwezi hii uta celebrate. Mwezi hii uta celebrate. For the Lord to give you the spirit of winning. Ili Mungu akupatie hiyo roho ya kushinda, lazima ukuwe mtu ambaye anaomba. You must be a prayerful person. You must be a prayerful person. Lazima ukuwe prayer person ndio akupatie hiyo roho ya kushinda. Lazima ukuwe mtu ambaye unaomba. Ushaienda kwa kanisa wakati wa praise, kila mtu ana dance. Kila mtu ana dance. Kwa nini wakati wa neno mtu analala? Kama saa hii unalala. Bwana asifiwe. Saa hii unalala? Ni kwa sababu gani? Ni wakati wa kusikiza Mungu anasema namna gani. Shetani anakuja anakuambia umechoka, pumzika. Anakupuliza hivi. Unaanza kufanya hivi. Mind yako ina connect usiku. Ati ni usiku, ni saa ya kulala. Na hujui ni shetani anakuconnect. Na unaanza kulala. Ni kwa sababu gani? Ni masaa ya neno. Lakini masaa ya praise una dance. Maana unafanya vitu mbaya mbaya, chafu chafu. Una dance ohangla. Unajidanganyisha hapo, unadansia Mungu na niyo hangla yenye ulikuwa una dance huko ndio una dance hapo. Wewe umedance hangla. Wewe umedance. Kwanza Mugidhi. Wewe umedance. Wewe umedance hangla. Wewe huyu ataacha naye. Wewe umedance hangla. Bwana asifiwe. Sasa ile roho Mungu atakupatia sio roho ya uzembe. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Roho ile Mungu atakupatia sio ya uzembe, ila ni ya nguvu. Consider what I say, and the Lord give thee understanding in all things. Mungu anakupatia roho ya kuelewa vitu zote. Next verse. And self-control. Remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel. He was raised from the dead according to the gospel. So hii gospel hii Yesu akafufuliwa. Sasa wewe hii gospel hii inafanya ulale. Hii inafanya ulale. So hiyo roho ambayo umepewa na Mungu sio ya uzembe, but God has given you the spirit of winning. You can handle any situation in your life by using that spirit. You can handle any situation. It is not the spirit of laziness, but it's the spirit of power and love and self-control that God has given you. That spirit of winning. Si ati ushinde uanze kutembea kwa kiburi. Si ati ushinde uanze kunyang'anya watu mali yao. Shinda kisha ujicontrol. Shinda kisha uanze kusaidia wale umewashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu atakupatia hiyo roho ya kushinda. Kumbuka ya kwamba Mungu akubariki ili ukuwe selfish, hapana. God will bless you to be a blessing to somebody. That is the main agenda. The reason why God wants to bless you today. Leo nasikia mtu anabarikiwa. The reason why God wants to bless you today, so that you become a blessing to somebody. Wacha kufungua tumbo. Umenona paka unatembea tumbo iko hivi, paka umeshinda longi zote, paka unapatianga fundi hard time ya kukushonea nguo, maana umenona mpaka umekosha shape. Ni shape ama ni shape? Hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe umebarikiwa, unatumia baraka ya Mungu vibaya. Mungu atakubariki ili uwe baraka kwa mwingine.
Na kama utakuwa baraka kwa watu, hautawahi kosa. Maana the more you become a blessing to people, the more God give you more blessings. Vile unakuwa baraka kwa watu, hivyo ndivyo Mungu anaachilia baraka zingine kwa maisha yako. Maana ameachilia hiyo roho ya kushinda. Na mimi natangaza kwa hiyo familia yenu, wewe uwe taa kwa hiyo familia. Maana wewe ndio umepewa roho ya kushinda. Wewe ndio umepewa roho ya kupenya. Wewe umepewa roho ya kupenya kwa jangwa. Hata watu wamekaukiwa, watu wanalia, watu wamedhoofika, wewe hautashindwa. Maana umepewa roho ya kushinda. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo roho ndani yako. Pokea hiyo roho ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulisikia mahali Musa amenungunika kwa jangwa? Hakunungunika. Wale walikuwa wananungunika ni wanafunzi, wafuasi. Wale wana wa Israeli ndio walikuwa wananungunika. Lakini Musa yeye alikuwa anaenda tu anaongea na baba yake. Naambia Mungu, sasa hawa watu ni wako. Sasa utawaleta hapa wakufe. Si ati unichukue niende nitoe wale watu alafu mimi unitume alafu pia mimi nikufe na hao. Suni wache hao wakufe mimi niokolewe. Najua wewe utakuwa hivyo, utasema hivyo. Utasema hivyo. Saa hii tu ukamatwe tu na polisi, akufinye tu kwa kona, akwambie sasa wewe tunakufunga kwa makosa ya kusinzia. Utaanza kubeg, tafadhali usinifunge. Afisa, nakupatia pesa, unataka ngapi? Funga yeye, lakini mimi usinifu. Paka unaweza ukatoa pesa mwingine afungwe, wewe ukue huru. Hivyo ndio Wakristo wako. Mwingine awekwe ndani. Nilikuwa na one case kubwa, case mbaya sana kwa polisi. Na nikafunga huyo mtu alinikosea. Nikamweka ndani. Ilikuwa afungwe miaka 15. Kesi unafungiwa miaka 15 sio kesi ndogo. Bwana asifiwe. Mimi naye na ile Ukristo wangu na kusikia kusameana, nikaambia familia yake, mimi hata sina shida na kijana yenu, nimemsamea. Sasa polisi naye akaona naongea na familia sana. Polisi naye ni nani? Akakuja akanifinya, umepewa hongo ndio unyamaze. Kaniweka ndani. Kwa sababu nimesameana. Yaani ukitenda mema bado unagongwa tu. Ukitenda mema bado unafinywa. Sheria inakufinya. Yaani sasa wakanifungia kosa ya ati ninafanya ule mtu mwenye aliumia asipate haki. Ati mimi nazuilia mtu kupata haki yake. So nikafinywa na nikaitishwa 20k. Na mimi nikasema, mnaniweka wapi? Police station. Sawa. Siku ngapi? Na fast. Nika fast police station. Naomba. Police station. Wanaleta hizo machakula zao mimi sikuli. 3 days. Wanataka 20k. Inafika Monday watu wanaenda kotini. Watu wanachaguliwa, watu wanaenda kotini, nasema hata mimi nipeleke kotini. Sipeleki, naachwa hapo. Watu wengine wanashikwa wanaletwa wapi? Mimi nimeachwa hapo, ati wanataka tu 20k yangu. Ati niwapatie tu waniache, siendi kotini. Kaambia mimi 20k siwapatii. Sasa uoga ya my wife ndiye ikafanya nikawapatia 6k. 7k. Uoga yake. Anakuja hapo, akisiwalipe tu wakuachilie. Sasa shida anakuja na watoto. Sasa anakuja na watoto sasa hivi amewashika hivi. Siwalipe tu wakuachilie. Sasa naangalia watoto. Sasa naona watoto na dad, umefanya? Sasa watoto wanakuuliza maswali. Sasa nikamwambia sawa, fanya hivi, enda hapo mahali fulani, chukua kapesa fulani ulete wapatie ndio nitoke. Sasa akaenda mbio, Kipchoge anaendea pesa. Akakuja
Sasa nikaja. Sasa ule mwenye alinishika nikamfanyia, wewe hizo siku 3 nimekaa hapa nikiomba, na wewe hautameza. Huyo mwenye alinishika na akanigonga kofi, hakumaliza 1 year. Aligongwa na waizi huko Dandora na binduki akaenda. Never ever touch my anointed. Bwana asifiwe. Na ikaenda 7,000. Kwanza ilikuwa na save ya rent. Hiyo nyumba tulikuwa tunakaa ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa ya 8k. Sasa ilikuwa nimebakisha 1,000 nilipe rent. Sasa imagine unapatia landlord, unachukua pesa ya landlord unapatia polisi. Hiyo kitu iliniumiza roho. Kwanza nikalala kwa simiti hii 3 days. 3 days. Na mimi nilitumia hiyo nafasi spirit yangu kupokea nguvu. Na wakati nilitoka hapo nikamwambia, akaanza kusema, alikuwa Mkisii. Sijui Mkisii ama alikuwa sijui Mnandi ama alikuwa nini. Alikuwa Mnandi. Akaanza kusema, unanithreaten nikurudishe ndani. Nikamwambia, wewe hata kama utanirudisha lakini jua tu wewe hautameza. Na nikaenda hivi. My wife anambia, achana nao, watakurudisha ndani. Achana nao. Mimi naenda tu hivi, naenda tu nikaoga, fika kwa nyumba nikaoga, nikarudi fresh vizuri, nikarelax. Mimi nikaachia Mungu afanye kazi yake. Na waizi. Bwana asifiwe. Never ever play with the man of God. Hata kama hana mafuta, usicheze naye. Mungu hajamwacha. Ni mafuta hana, lakini Mungu ako naye. Anaweza akamtetea. One day, one time. Once he can pray, Mungu atampigania. Sasa wale Mungu ameachilia roho ndani yao, hamwezi mkafinywa. Maandiko yanasema hao watu wakafinywa lakini hawakumalizwa. Bwana asifiwe. Sasa ile roho yenye tumepewa, remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel. Sasa hata wewe uinuliwe, roho yako ifufuliwe. Bwana asifiwe. Roho yako ifufuke tena, ndio kuwe na uwezo wa kupenya mahali wamekuzuilia. Musa akafika mwisho ya barabara, kaangalia nyuma, wanajeshi ndio hao wanakuja wa Farao, wanataka kuwamaliza. Farasi wanakuja wamejaa. Musa akafika, bahari ndio hii, akiangalia mbele ni maji. Sasa amefika hapa, hana mahali pa kwenda. Naye akauliza Mungu, ikifika hapa mtu ufanya namna gani? Mtu ufanya namna gani? Mungu akamwambia, what do you have? Akamwambia, niko na fimbo, inua juu. Kainua, njia ikapatikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe tumia kile ambacho uko nacho kupenya mahali umezuiliwa. Tumia hilo neno ambacho uko nacho kupenya mahali umezuiliwa. Shida ni wewe umeanza unashindwa kumaliza. Tumeanza fasting, umeshaacha kufast. Hujamalizia fasting. Umeanza morali, imeanza kuingia kukuja maibada, unakuja Sunday 2, next Sunday hauonekani, nguvu inakuishia, haukuji. So hata wakati utafika mahali umefika mwisho, utauliza Mungu swali, ati nikifika hapa Bwana nifanye namna gani? Hautasikia sauti yoyote. Maana haujakuwa persistence. Hujakuwa ukipersist. Maombi yako hujakuwa ukifuatilizia. Ibada zako hujakuwa ukifuatilizia. Bwana asifiwe. Hauwezi ukakula leo ukasema sasa nimetosheka, after 10 years ndio nitakula. Si utakufa after 7 days. Wale wenye hata wajawahi funga, after 20 days utakuwa unapelekwa Aga Khan, hata kisio Kenyatta, Aga Khan. Na ambulance ameisha maji, ana faint. Maana ulijisemea nitakula leo, sasa nimetosheka. Hivyo ndivyo maisha iko katika ulimwengu wa kiroho. Ati nimeombewa leo na mimi nimeomba leo, sasa niko sawa. Sasa unaenda huko nje, unasahau kuja kwa kanisa. Wewe unaenda unafanya mambo yako huko nje. Unasema ya kwamba sasa pastor ameniombea na mimi hata mimi nimeomba, maisha yangu iko sawa. Unaanza kuendelea na mambo yako ya dunia. The more you eat, the more you become strong. The more unaendelea kukula chakula,
diet ile mzuri, ndio unakuwa mwili yako inakuwa strong. Sio kukula mashakura. Kuna kukula mashakura na kula machakula. Hauwezi mix food. Ukimix food utaharibikiwa. So kuna watu wamemix roho. Kuna watu wana mix roho. Ndio maana unaona nikana kwamba pastors ni waongo, na hakuna pastor muongo. Unaona nikana kwamba Mungu hayuko, na Mungu yuko. Ni kwa sababu mahali ulienda ulifunzwa kuomba. Ukaenda mahali ukaambiwa pastor huyu akakwambia sio lazima uombe, Mungu alikujua kama uko kwa tumbo ya mama yako atakutendea tu. Sasa wewe naye ukatulia ati pastor amesema Mungu alijua nikiwa kwa tumbo ya mama yangu atanitendea tu. Bwana asifiwe. Lakini ukikuja hapa mimi nakwambia lazima uombe ndio upate. Kama utaomba utapata. Ukienda huko naambiwa wacha kupiga kelele kelele mpaka lini, hautawahi pata. Hii mambo unapiganga kelele, relax. Mungu atakufanyia wakati. Ndio maana mama yako alingojea, wewe unangojea, watoto wako bado wanangojea Mungu akuje, na bado mtangojea. Bwana Yesu asifiwe. Bado tangojea. Kama utabisha hautawahi funguliwa. Lazima utabisha ndio ufunguliwe. Kama utaibisha utafunguliwa. So ili upokee hiyo roho ya kushinda, lazima ukuwe unabisha katika ulimwengu wa kiroho kila wakati. Unabisha kila wakati. Kila wakati unaambia Mungu, naishi nikana kwamba unapanga kuniacha, usiniache tafadhali. Yaani wewe ukisikia tu nikana kwamba sema Mungu, nasikia nikana kwamba roho yako inapungua ndani yangu, ongeza zaidi. Nasikia nikana kwamba magoti yangu inaisha nguvu ya kusimama, nipe nguvu kwa magoti ndio niweze kusimama vizuri. Naishi nikana kwamba sishikanishi, nipe hekima ndio nishikanishe. Naishi kana kwamba najaribu kutembea, lakini the more najaribu kutembea ndio najikuta natembea na magoti yangu. Nisimamishe, nipe nguvu ile nitembee kama watu wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Na hata ikiwezekana niongeze nguvu, nikimbie, niwapite. Hiyo ndio maisha. Lakini unakaa tu hapo unalegea tu, mwizi atakuja usiku akunyang'anye na aende nayo. Maandiko yanasema ya kwamba walilala, adui akakuja akapanda magugu ndani yao. Sasa wakati ilipofika ule mpanzi ameamka, anapata magugu ndio imemea. Anajiuliza, who has done this to me? And then akajibiwa akaambiwa, the enemy has done this. Adui amefanya hii. Sasa wewe kuna adui alikufanyia kitu, alifanya ile kitu. Ushaijipanga ya kwamba unaenda kazi. Na ukapanga kazi hii nishapata hii. Lakini ukienda unaambiwa no. Enyewe tulikuahidi tunakupea kazi lakini tumeonelea rudi next week. Hiyo imeenda. Bwana asifiwe. Hiyo adui amekunyang'anya. Ni kwa sababu gani? Hauna madhabahu ya maombi. Sasa hauna hiyo roho ya kushinda. Hauna roho ya kushinda ndani yako. Hauna hiyo roho ya kushinda. Hauna hiyo roho ya kushinda. As a minister, have a spirit of winning. Bwana Yesu asifiwe. As a minister, desire the spirit of winning, and you will be able to win any battle in your life. For you to win, you need the spirit of an eagle. You need the spirit of an eagle, not the heart of a chicken. Hautaki moyo ya kuku, ya kifaranga. Unataka moyo. You need the heart of an eagle for you to win. Ndiye itakuwezesha. Eagle inaitwa aje kwa Kiswahili? Tai. Hiyo ndio nahitaji. Tai napanga juu, naruka kama tai. Hiyo wimbo. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Iyelelelele, naruka kama tai. Ruka kama tai, ruka ruka.
Bwana asifiwe. Unahitaji hiyo nguvu ile tai anakuanga nayo. Hautaji roho ya kuku, but you need the spirit of an eagle for you to win. For you to win. Maandiko yanasema in the book of Isaiah 40:31. 40:31. 40:31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as an eagle. Weka kwa Kiswahili. They shall mount up with wings as an eagle. Wanaomngojea Mungu, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapanda juu. Wale wanaojua kumngojea Bwana watapanda juu kama tai. Watakimbia wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mimi nakutangazia hii mwaka usizimie. Mimi nakutangazia hii mwaka usizimie kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe unajua kumngojea Bwana na atakupatia hiyo roho ya kushinda. Utakimbia na utaanguka, utatembea kwa haraka na utafainta. I pray for you. May you receive in the name of Jesus Christ. Hello. Mungu akusaidie. Kwa wale wanamngojea, wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. You will receive a new spirit, new strength. Wale wanaomngojea Bwana. Ask your neighbor, are you waiting on God? Ask your neighbor, are you waiting on God? Are you waiting on God? Are you waiting on God? Wale wanaomngojea Mungu hawatapungukiwa. Learn to wait God and he will give you the spirit of winning. Mwache kukuwa na haraka wapendwa. Hii itawaingiza kwa vitu mingi. Utapata mtu, mimi nakwambia huku nje kumeharibika. Left, right, forward, back, center imeharibika. Kujua wa ukweli na kujua wa ukweli na wa uongo ni ngumu. Mimi nawaambia ukweli. Huku nje kumeharibika. Wait on God. Utatendewa tu kwa wakati inayofaa. Kile tu ufanye, make sure unaomba. Make sure ukosi ibada. Make sure unasoma maandiko. Fanya tu kile inafaa, straightforward person. Na utaona Mungu atakufanyia tu. Lakini shida yako unataka vitu za haraka. Ndio maana unaambiwa ya kwamba enda utafute 20,000 ukuje nikwambie vile Mungu anasema. So hii 20,000 ina activate kenye Mungu anasema kusema. Ndio maana unaambiwa hivyo. Na wewe unaenda unatafuta, unaenda unakopa kwa chama. Kisha unapeleka 20,000 uambiwe venye Mungu anasema. Ukishapeleka 20,000 unaambiwa sasa ongojea next week nitakuambia. Unaongojea next week inafika. Unaambiwa ni kama unanga imani, ndio maana Mungu hajaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni hauna imani. All of a sudden wale mali ulikopa 20k wameanza kukudai. Lipa cha pesa. Sasa shida umeongezea shida juu ya shida. Learn to wait upon God. Be faithful. Be committed. Wakati utakuwa faithful na utakuwa committed kwa vitu za Mungu, hautai kuama mahali moja. Utakuwa tu unapenya, maana hiyo roho itaachiliwa ndani yako. Utakuwa unapenya. Utakuwa tu unapenya. Utakuwa tu unapenya. Vitu tu elewa vitu zenye unafaa uelewe. Everything has a principle. Elewa sadaka. Elewa kuomba. Understand kusoma neno. Understand fungo la 10. Understand dhabihu.
understand. Ukisha understand hizi vitu na uzishike hivi, unajua wakati wa kutoa sacrifice, na unajua wakati wa kutoa sijui ya pasta ama ya nini. We understand that. Si ati kuambiwa leta alafu uambiwe Mungu. No, achana na hiyo. Wewe fanya kile Mungu anajua na kisha utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Umezungusha mwambiwa yote sasa, mpaka umejaribu kwa Mungu imeshindikana. Sasa umeanza kujaribu kidunia. Umeambiwa sasa enda utafute kuku ya black, kuku nyeusi, ama kuku haina manyoa huku, na ile yenye ijaizaa mayai, ijaitaga mayai, na nikike na isikuwe ndogo ikuwe kubwa. Wewe sasa utajua kuku yenye jai nini taga mayai, upeleke ama uambiwe tafuta kucha ya kuku. Sasa na kucha ya kuku, so wewe kazi yako ni kutafuta makucha za kuku upeleke, ndio biashara iendelee. Upeleke kucha ya kuku, ndio sasa ndoa isimame. Paka lini utafanya hiyo? Badala ujue kumngojea tu Mungu akuje kwa wakati inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu zile vitu unafaa kufanya fanya. Kama ni kuomba omba, kama ni kuomba omba, kama ni kusoma neno soma, kama ni kusikiza neno sikiza, kama ni kufanya ibada fanya sacrifice, kama ni kutoa toa, fungo la 10 toa, sadaka zako toa, na utaona wakati Mungu anakutendea. Badala kushinda kuambiwa tafuta makucha, paka unapita hivi kwa barabara, ukipita unaona poli ya stima imeandikwa daktari wa ndoa, daktari ya vitu zilizopotea nini, alafu unaona mtu anaenda anasimama kando hivi, anajificha hivi, anachukua hiyo namba na kisiri, anachukua namba na kisiri, alafu apigi hapo, anaenda huko mbele, ndiye anaanza kupiga. Angalia jirani yako, mwambie shame on you. Siku ya mwizi ni utafanya hiyo yote na itakupeleka mahali. Bwana asifiwe. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Mungu. Omba kama Ana, omba na usichoke. Omba na usichoke. Funga siku 3, toa sadaka. Funga siku 7, toa sadaka. Omba hata bila kufunga. Kuja maibada, abudu Mungu. Lala na tumbo kwa chini kwa floor kwa kanisa kwako, lala, omba, lilia Mungu. Usipomwona mwezi huu wa 2, unaweza ukamwona mwezi wa 3. Usipomwona mwezi wa 3, unaweza ukamwona mwezi wa 4. Na usipomwona mwezi wa 4, maybe Sunday saa 4 utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there is a day itakuwa ni siku yako. Bwana asifiwe. Tafuteni Mungu, mwanadamu anapatikananga. Tafuteni Mungu. May the Lord give you the spirit of winning. May the Lord give you the spirit of winning. Winning spirit has power. What does the winning spirit has and the losing spirit does not have? Number 1, winning spirit iko na nguvu and ability, but while losing spirit haina nguvu yoyote. Number 2, a losing spirit feels like a victim's. Losing spirit. Anytime unadhani tu kila mtu ako against you, kila mtu unaonanga tu mtu amekuongelelea vibaya, huyo ni mtu ambaye, huyo ni failure. Wewe unasemanga tu, imagine kama sio wazazi wangu hawangenisomesha. Mimi imagine sikusomeshwa. Kama ningesomeshwa mpaka college, sasa ningekuwa tajiri. Wacha excuse. Wewe ni loser. Wewe tu fake. Wewe unajua kama sio nani kuniacha, kama sio nani kuninyang'anya, kama sio sijui nini, wewe ni loser. Complaining. Huyo ni loser. But ule mtu ambaye ako na roho ya kushinda, yeye hata aongeleleangi past. Hata ukimuuliza kulienda aje, nini hiyo,
hata anajifanyanga ajui ni nini hiyo. Unaongea gani hiyo? Sielewi. Kaambia achana nao, hiyo mambo iliisha, hata sitakangi kufikiria. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu ako na roho ya kushinda. Lakini ule mtu utamuuliza tu, hebu niambie kuliendaje? Na nini kuambie? Walinifanyia na waliniumiza na walinirudisha nyuma. Kwenda, huyo ni fake. Huyo mtu kama huyo hata asikuwe rafiki yako. Bwana asifiwe. Asikuwe rafiki yako. Kuwa na ule mtu anawaza mbele, sio kuwaza hapa. Waza kesho. Waza kesho, usiaze hapa. Sasa huyo ni mtu ambaye ako na losing spirit. Na ule mtu ambaye ako na winning spirit ni ule mtu roho yake iko na nguvu. Anakataa kushindwa. Anakataa kushindwa kila wakati. Yeye anataka tu kuenda mbele. So for you to have that spirit to win, you must have what we call Holy Spirit of God. You must be baptized in the Spirit of God. You must be baptized in the Spirit of God. You must be baptized in the Spirit of God. Acts 10:38. The Bible says how God anointed Jesus Christ of Nazareth with power and with Holy Ghost. So he went out doing good, freeing those that were oppressed. How God anointed Jesus. Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Yani roho ikuingie. Bwana asifiwe. Ukuwe baptized with power. Vile Yesu alipewa hiyo nguvu, akapewa hiyo uwezo, akapokea roho ya kushinda. Wakati akiingia mahali viwete wanatembea, akiingia mahali vipofu wanaona, akiingia mahali watu elfu kadhaa wanapata chakula wanakula, amepokea mpaka na multiply. Anaongea na samaki inaongezeka, mkate inaongezeka. Yani in other words, amepokea roho ya kushinda. Na hiyo ndio roho wewe kama Mkristo unafaa ukuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukuwe nayo, you must allow the Spirit of God to baptize you with power. To baptize you with power. Unaruhusu roho. Nasemanga kila siku kuokoka iko mara 3. Sasa kama hujaokoka hizi zote 3, jua wewe bado uko mbali. Na ndio maana tunasumbua nanga na wewe. Kuja ibada, pasa nitakuja ibada, alafu unakosa kukuja. Nakuja Sunday unakosa kukuja. Nakuja Friday, kesha pasa, kesha raundi sikosi. Unakosa. Ni kwa sababu gani hujaokoka? Mtu ameokoka kulala kwa nyumba Friday ni ngumu sana. Ukiokoka hizi stage 3, umekiri na kinywa chako, Baba, katika jina la Yesu unisamehe dhambi na makosa, mimi ni mtenda dhambi, kuanzia leo andika jina langu, na umalize hiyo. Hiyo ni number 1. Hiyo umekiri. Hello. Number 2, umeingizwa kwa maji na pastor. Wangapi hapo wamebatizwa? Aya, anpio hujabatizwa? Hujaibatizwa? Wachana ile ya utoto. Wewe ulibatizwa wapi? Wapi? Nani? Lazima ubatizwe. Sasa Wakristo wengi wamefika hapo, wanakiri, wanaenda na wabatizwa, wanapewa kadi, mimi nimeokoka. Sasa naanza safari. Bado uko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe baptized with the Holy Spirit. Ndio sasa uanze kuelewa mambo ya Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe ni vile sasa yeye akukiri, maana yeye ndio alikuwa Mungu. Sasa yeye alienda stages 2.
aliingizwa kwa maji na John the Baptist, na kisha akakuwa baptized with the Spirit of God. Sasa hata wewe lazima upitie hiyo, na ndio maana unapata Yesu kabla hajakuwa baptized, kabla hajakuwa anointed with the Holy Ghost and with power, hapo before alikuwa tu mwalimu mwema, alikuwa mwalimu mwema. But after power came, things change. Things change. Sasa wewe, ili maisha yako ibadilike, ni wakati hii roho itaingia ndani yako. Utasikia ibada inaendelea na siko huko. Makosa. Kwa nini ibada iendelee na siko huko? Utakuwa unakuja mbio. Unakuja mbio. Bwana asifiwe. Unakuja mbio. Mimi nakuombea, may you be baptized in Jesus name. May you be baptized in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. May you hiyo roho ikuingie, na ndio sasa utaanza kushinda vita. Roho tu yenye naweza ikapenya mahali watu wamejaribu na wakashindwa ni roho ya Mungu. Kama hauna roho ya Mungu hauwezi ukapenya hapo. Kama hauna roho hauwezi ukapenya hapo. Hauwezi ukapenya hapo. For you to receive winning spirit, you must have power to overcome discouragement. Power to overcome discouragement. Another one, power to resist the temptation. Power to resist temptations. Temptation in your life. You must have the power to resist temptation. Another thing, power to handle any situation in your life. Philippians chapter 4 inasema nini? Verse 13. Philippians chapter 4 verse 13. Inasema namna gani? Tunataka kuomba. Nisomee kwa Kiswahili. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza, I can do all things through Christ who strengthen me. Bwana asifiwe. Ya kwamba uko na uwezo ya kufanya kila kitu kupitia Kristo anayekutia, kupitia Kristo anayekutia nguvu. Usiku wa leo tunaenda kuomba. Mimi nataka waambie Mungu, nipe nguvu. Nipe nguvu, nipe nguvu. Nipe nguvu, nipe nguvu. Bwana asifiwe. Nipe nguvu. You need that spirit. The spirit of winning. Maana wakati uko na hiyo nguvu ndani yako, hakuna kitu kitakushinda. Maana akasema ya kwamba ninaweza yote. I can do all things through Christ. Sema naweza yote. Sema naweza yote kupitia Yesu, kupitia Kristo anayenitia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, simama kwa miguu yako.